Atuya mbili ambao vwa ni utuwa nkinyako ya kaunti ni ya Kiambu. Uvalando wango ya chama cha UDA, Dr. William Ruto, mundu utambu kitekesioni cha udhiro yoku kaunti ni ya Kiambu. Kutuwa isi ya kambeini siyake, hondomu inakota manifesto siyake, ungu wa chama chake cha UDA. Ruto ni wavikia kwa the NND ma udhiro kumaete maendeo. Mami na kumusa kuwa, haiwetaka na utongo iwake, nduitha wiwaki mbae. Serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Ati imekosekana mtu ya kutuongoza. Sisi watu milioni nane. Ati mpaka wanataka kwenda kutukodeshea mtu ya kitendawili. Ati ya kuja aongoze sisi. My friend. Siyo ni madharau makubwa sana. Siyo ni matusi makubwa sana. Tuko na mpango, hatuna mpango. Tuko na mpango, hatuna mpango. Tutatengeneza serikali ama mko na mpango ingine. Si serikali ni hii ya mahasla. Si hii ya UDA. Tukiungana na kina Musalia. Tukiungana na kina Wetangula. Ndio tutengeneza serikali ya Wakenya wote. Hebu nione wala anasema tutaunda hiyo serikali. Mnataka kitendawili ama Ruto? Mnataka kitendawili ama Ruto? Azimio ama UDA? Azimio ama UDA? Wa mashukuru kula zake nilione. Mimi nimetembea na nyinyi tangu mliponichagua. Na najua mwezi wa nane mbunge wenu atakuwa nani? Atakuwa nani? Jana kule Senate wamepitisha sheria. Kwa sababu hao hawaaminiani katika mipango yao. Wakipanga mipango yao kule kwa kupita masharia kwa nguvu, hasla amesema ataunda serikali na hii raia hii. Kwa hivyo atengeneza sharia ya coalition yao. Hasla ashatengeneza coalition na mambo.